Again, like I've said it before. Na mara tena kama vile nimesema pale mwanzoni. So will I say today again. Vivyo hivyo ndivyo nitakavyosema leo mara tena. That in the past the Lord ignored such ignorance. Ya kwamba pale mwanzoni Bwana alijifanya kana kwamba haoni huo ujinga. But now he has commanded all people everywhere to repent. Lakini sasa amewaamuru watu wote wa kila mahali wakatubu. Listen, precious people. Sikizeni watu wa dhamani. In the past the church may have lived her own life. Pale awali kanisa liliishi maisha yake mwenyewe. The nations may have lived in the way they lived, the way they wanted. Mataifa yaliishi katika namna ile walivyotaka kuishi. But now the Lord has commanded. Lakini sasa Bwana ameamuru. That behold, the hour has come. Ya kwamba tazama saa imekuja. For the nations to prepare to present before Jehovah. Kwa mataifa kujiandaa kwa ajili ya kujiwasilisha mbele za Jehovah. The Lord is asking all the nations of the earth. Bwana anayaagiza mataifa yote ya dunia. To prepare for the coming of the Messiah. Yakaandae kwa ajili ya kuja kwake Masia. There is no greater authority than the Messiah. Hakuna mamlaka mengine makuu zaidi kuliko Masia. There is no greater king than the Messiah. Hakuna mfalme mwingine mkuu zaidi wa kumshinda Masia. There is no greater government than the Messiah. Hakuna utawala mkubwa zaidi kuliko wa Masia. There is no greater authority and kingdom than the Messiah. Hakuna mamlaka makuu kabisa na ufalme kushinda wa Masia. I have seen the coming of the Messiah. Nimeona kuja kwake Masia. Repent. Tubuni. Repent. Tubuni. Repent and return to righteousness. Tubuni na mkarudie uhaki. I speak to the mountains. Ninanenea milima. Repent mountains. Tubuni milima. And prepare for the coming of the Lord. Na mkaandae kwa ajili ya kuja kwake Bwana. I speak to the oceans. Ninanenea mabahari. Repent you oceans. Tubuni enyi mabahari. And seas. Na maziwa. And lakes. Na maziwa. And rivers. Na pia mito. Repent and return to righteousness. Tubuni na mkarudie uhaki. The Messiah is coming. Masihi anarudi. The King of glory. Mfalme wa utukufu. He is coming back. Anarudi. For a righteous church. Kwa ajili ya kanisa la utukufu. I speak to the trees. Ninanenea miti. Repent. Tubuni. I speak to the nations. Ninanenea mataifa. Repent. Tubuni. The creatures. Ninanenea viumbe. Repent. Tubuni. The rocks. Mawe. Repent. Tubuni. The hills. Vilima. Repent. Tubuni. Time is over. Wakati umekwisha. I have seen the Messiah coming. Nimemuona Masia akija. He is coming for a glorious bride. Anamjia biharusi wa utukufu. The Lord has spoken with me. Bwana amenena pamoja nami. And that's why I am here. Na hiyo ndio sababu niko hapa. He has spoken with me. Amenena pamoja nami. About the coming of the Messiah. Kuhusu kukuja kwa Masihi. And that is the most beautiful day. Na hiyo ndio siku ya kupendeza sana. That we have all been waiting for. Ambayo tumekuwa tukingojea sisi sote. So to hear that the Lord has spoken about it. Kwa hivyo kusikia kwamba Bwana amenena kuhusiana nayo. Should bring so much joy in the church. Inapaswa ilete furaha nyingi sana kwa kanisa. Because that day. Kwa sababu hiyo siku. If you look at the way the Bible has celebrated that day. Ukiona jinsi ambapo Biblia imesherekea sana hiyo siku. It appears more like a trap. Yaonekana sana kama mtego. Mtego fulani. Mtego fulani. Like a hurdle, a trap. Kama mtego. Meaning. Kumaanisha. It is hidden. Imefichika. It is secret. Ni siri. And requires much preparation. Na inahitaji maandalizi mengi. And if you don't prepare. Na ikiwa hautajiandaa. Earnestly. Vilivyo vyema. Then it can really be a trap to you. Basi yaweza ikawa mtego kweli kwako. So now. Kwa hivyo sasa. I want to describe a vision. That's how I want to begin. Nataka kuelezea maono. Hivyo ndivyo ninavyotaka kuanza. And then very slowly. Alafu pole pole. Very steadily also. Alafu pia kwa kikamilifu pia. I will walk you into the revelation, the interpretation. Nitawatembeza katika ufunuo utafsiri. And the message, the instruction that he is giving to the church. Na ujumbe maelekezo ambayo anapeana kwa kanisa. This
vision I'm going to share here. Maono haya ambayo ninakwenda kuyashiriki hapa is brand new. Ni mupya. Imetoka jikoni mbichi kabisa. Brand new. Imetoka jikoni ni mpya kabisa. This one came January 15th. Hii ilikuja January tarehe 15. This year 2017. Mwaka huu wa 2017. So when you will hear the message, kwa hivyo utakapousikiliza ujumbe, you will also be astounded by the fact that God is speaking now. Utashtuka kwamba Mungu anazungumza sasa. And speaking some serious matters of gravity. Na kuzungumzia masuala fulani yenye uzito. That really, really impact on the eternity of the church. Ambayo kwa kweli na athiri umilele wa kanisa. Now, I'm going to describe the vision of January 15th. Nitakwenda kuelezea maono ya January tarehe 15. The year 2017. Mwaka wa 2017. Look at this now. Tazama haya sasa. God the Father. Mungu Baba. My sender, the one that sent me to you. Aliyenituma kwenu. He spoke with me on that day. Alinena pamoja nami katika siku ile. And when he spoke, this is what he said. Na aliponena hivi ndivyo alivyosema. In that vision, katika hayo maono, I found that the Lord had lifted me up above the earth. Nikapata kwamba Bwana ameninua juu ya dunia. And when I was there above the earth, na mara nalipokuwa pale juu ya dunia, look at this, I'm demonstrating it. Tazama naielezea. And I'm standing there. Na nimesimama pale. Then he asked me to look left like this. Kisha akaniuliza niangalie kushoto namna hii. And when I looked left, na nilipoangalia kushoto, I saw the church of Christ. Nikaliona kanisa la Kristo. The one that has been lifted up to go to heaven, raptured. Lile ambalo limeinuliwa, limenyakuliwa kwenda binguni. I saw the raptured church. Nikaliona kanisa ambalo limenyakuliwa. And as I looked at that raptured church, na nilipoliangalia ile kanisa lilonyakuliwa, it's beautiful to see the things I described. Ni ya kupendeza kuona mambo ambayo naelezea. Because as they were lifted up, kwa sababu walipokuwa wakiinuliwa juu, I quickly saw and realized, kwa utharula nikaona na nikagundua, that the glory of the Lord was the one lifting them up, so I could see the strings of the glory of the Lord pulling them. Ningeweza kuona kwamba ni utukufu wa Mungu uliokuwa unawavuta. Kwa hivyo ningeweza kuona utukufu wa Bwana kama kamba ukiwavuta hivi. And so when the glory lifted them up, na hivyo basi wakati utukufu ulipowavuta juu, look at how they went. Tazama jinsi ambapo walikwenda. I saw them going in this direction up like this. Niliwaona wakienda kuenda mwelekeo huo wakipanda juu namna hii. And then they turned right. Alafu kisha wakageuka kulia. Still going up. Bado wakipaa juu. And within a moment, na kwa kitambo kidogo, right where they were being taken, mahali tu walipokuwa wakichukuliwa, then I saw a huge glory of Jehovah. Kisha nikauona utukufu mkubwa kabisa wa Jehovah. Again going like this left, tena upwards. Wakienda namna hii kushoto namna hii wakipanda. The glory pulling them, the strings of glory I could see. Utukufu kama kamba ningeweza kuona. And then now they turned right. Alafu kisha wakageuka kulia. And then that is when they faced the huge glory of God direct like this. Alafu ndio waliweza kukabili ule utukufu mkubwa sana wa Bwana namna hii. And when they faced the glory of the Lord, na walipoukabili ule utukufu wa Bwana, I saw the cloud of God. They now faced the door to heaven direct. Wakakabiliana na lango la binguni moja kwa moja. It was amazing that the cloud of God was the size of half the earth. It was huge, in other words, huge. They were facing the humongous cloud of God. Walikuwa wanaangalia lile wingu kubwa sana la Mungu. And I was about 20 to 30 meters to the door to heaven that opened into that cloud. So now I could see the door to heaven open. And you can imagine for yourself. Na unaweza ukawazia wewe mwenyewe. To be able to see the door to heaven open. Kuweza kuona lango la kuingia binguni limefunguka. So there is so much detail that maybe I'm not doing here. But you cannot write them off. Kwa hivyo kuna vipengee vyake vingi ambayo sisemi hapa, lakini uwezi ukaifutilia mbali. The tremendous shock to see the door to heaven open. Ule mshtuko wa ajabu wa kuona lango la binguni limefunguka. So, hivyo, as they were now about to enter, they were slightly above me like this. Walipokuwa karibu kuingia, walikuwa tu juu yangu kidogo tu namna hii. And I could see them
the dressing of heaven they wore. Na ningeweza kuona mavazi ya binguni waliovalia. That's why my teaching will focus on the garment of heaven they wore. Italenga katika vazi la binguni waliovalia. So each of the aspects is very gravitas. Kwa hivyo kila ya kipengee ni cha uzito. So anyhow, kwa hivyo hata hivyo, as they were above me like this, now entering and getting to the door to heaven that was open. Walipokuwa tu juu yangu kidogo wakielekea katika lile lango la binguni ambalo lilikuwa limefunguka. Slightly above me now like this. Wakiwa tu juu yangu kidogo namna hii. Now look. Sasa tazama. I was amazed. Nilishangazwa. Because the Lord really privileged me to see them, Kwa sababu Bwana alinitunuku kuweza kuwaona. And they were coming in. Na walikuwa wakikuja. And I was like this. Na nilikuwa namna hii. Seeing them from this side coming and the ones entering. Nikiwaona kutoka upande huu akija alafu nikiwa nimeshtuka na kushangazwa. And you could see the joy on their faces. Na ungeweza kuona furaha katika nyuso zao. As they were entering, and then the Lord does a very important thing also. Walipokuwa wakiingia alafu Bwana anafanya jambo ambalo ni nyeti pia. And he makes some of them. Na anawasababisha baadhi yao. Look at me face to face like this. Kuniangalia uso kwa uso namna hii. And celebrate with me as they enter. Na kusherehekea pamoja nami wanapoingia. Ni nguvu sana. God has detail. Mungu ako na vipengee. I may not go into each, but this is happening here. Lakini hii inatendeka hapa. One of the things I want to raise here before I give the message. Mojawapo ya jambo ambalo nataka kuibua hapa kabla nilete ujumbe. Is that I could see some of them with their children. Ni kwamba ningeweza kuona baadhi yao na watoto wao. Now that is beautiful. Sasa hiyo inapendeza. That you may enter with your children into the eternity of heaven. Kwamba mkaingie na watoto wenu katika umilele wa mbinguni. So when I tell you to tell your children to stop sinning, sin. Kwa hivyo ninapowaambia kwamba muambie watoto wenu waache kufanya dhambi. That is a big help, such a big help. Basi huo ni msaada mkubwa kabisa. Because you can imagine entering with your children, offspring. Kwa sababu entering with them. Unaweza kuwazia ukiingia na watoto wako wenyewe. And so, and you know that in heaven people sit and talk, they will talk. Na unajua kwamba binguni watu wataketi na wataongea. You mean our pastor did not come? Ah, wamaanisha mchungaji wetu hakuja. Do you mean our pastor did not make it? Je, unamaanisha kwamba mchungaji wetu hakufaulu? Do you mean so and so, Grace or who, whatever the name, did not make it? Je, wamaanisha fulani wa fulani, Grace, ama jina lolote lile, hakuja. But I want her to stop playing around with sexual sin. Lakini nilimuonya, aache kucheza na dhambi ya ngono na usherati. So there will be conversation. Basi kutakuwa na mjadala. People will be alive there. Watu watakuwa hai pale. And their memories will be rekindled. Na basi fikra zao zitauishwa. So look at this now. Tazama hii sasa. Apart from their children, kando na watoto wao, I'm saying I saw the garment of heaven. Ninasema naliona vazi la binguni. What amazed me is the gloriousness of the clothes they wore. Kile kilichonishangaza ni ule utukufu wa zile yale mavazi walikuwa wamevalia. And I'm going to describe here. Na nitakwenda kuelezea hapa. They were long dress, long cloth up to the feet. You cannot see their feet. Yalikuwa mavazi marefu yamefunika hata kwenye miguu. Hawezi ukaona miguu yao. What amazes me so much also. Kile kinachonishangaza sana pia. That if you look at the hands of the cloth. Kwamba ukitazama ule mkono wa mavazi. Apart from having this hand. Kando na kuwa na mkono huu mrefu. Then there was this extension of that cloth part. This basi, part down. This one here is extended down and this way. So if you did this you might think wings. But basi, it's a beautiful cloth that has that kind of flap. Kulikuwa na mtiriko wa vazi hili upande wa mbele ambao umerefushwa namna hii kwenye mikono. Wakifanya hivi unaweza ukadhani ni mabawa. Kwa maana ile mikono za hilo nguo limeextend paka chini, limesongeshwa paka chini. Manake ile mkono vazi lake limetiririka tu kwenda chini. And so that I saw. Na basi hiyo niliona. I also saw the cloth that was on their heads. Basi niliona vazi pia ambalo lilikuwa vichwani mwao. In fact the turban. Hata hivyo kilemba. So it was a cloth that covered the whole head. Lilikuwa vazi ambalo limefunika kichwa chote. And it flowed down. Alafu inatiririka chini namna hii. Flowed down a little long. Ni refu kiasi mgongoni. And then in front here it is tied like
Okay, there you go. I have it up here. This is how it is rolled in front. Alafu mbele ilikuwa imekunjwa tu namna hiyo. The one that is intertwined here, this one here. Ile ambayo imeunganishwa hapa imekunjwa. Now like that but running on the face like this. Imekunjwa tu namna hiyo lakini kwa uso tu hapa mbele kwa kipaji cha uso hivi. So it's really detailed. The Lord gives me total detail. Kwa hivyo ni vipengee vyake. Bwana unipatia vipengee vyake. So that interwoven like that but now that ties the head like this and then flows down this way. Alafu imefungwa kwa kipaji cha uso ikizunguka namna hii alafu huku nyuma inatirika namna hii ni refu. And the bottom line is that the garment is glorious. Na jambo la kunukuni kwamba lile vazi ni la utukufu. The last thing I want to share here. Jambo la mwisho ambalo nataka kushiriki hapa. Of this vision before the message. Ya maono haya kabla ya ujumbe. Is that now when they were about to enter. Ni kwamba sasa walipokuwa karibu kuingia. The Lord opened my eyes further. Bwana akafungua macho yangu zaidi. And I saw the stairs. Alafu nikaona ngazi. The stairs, the steps like this that appeared. Ngazi namna hii ambazo zilionekana. He made me know there are two. Alinisababisha kujua kwamba ni mbili. So they came. Kwa hivyo walikuja. And with their children, those who had children. Na watoto wao wale waliokuwa na watoto. And where they were now entering the cloud, the door to the cloud. Na mahali ambapo sasa walikuwa wanaingia lango kwa kwenda kwa wingu. That door has steps like this. Huo mlango uko na ngazi. So they put their legs like this, they put like this. Kwa hivyo wanaweka miguu yao namna hii. And then like this. As they were putting like that. Walipokuwa wakifanya namna hii. The Lord opened my eyes and I saw the glory of the stairs. They are so glorious. It glowed like this glowing. The stairs glowed. The stairs glowed with light like this. Wow. Beautiful glory. And the cloud was moving in the sides of it. The cloud was moving. It was beautiful. As though they are putting their legs like this. And the stairs are glorious. And the clouds are coming up near the knees as they enter. Ilikuwa ya utukufu kwenye ngazi. Ngazi zilikuwa na utukufu. Na wanapowekelea miguu yao namna hii, basi ule utukufu unaangaza. Na wingu linapita pita karibu na miguu pale. Hata kiwango cha magoti. Hata kiwango cha magoti. You could see the clouds moving at their size like this. It's a beautiful thing I'm talking about. Ungeona wingu likisonga tu namna hii. Namna hii ni jambo la kupendeza ambalo nazungumzia kulihusu. And then I woke up. Alafu kisha nikaamka.